ma electronics zikikuja huku zinakuwa bado na mapoda. Mapoda ambazo bado zinazudhuru bado afya yangu bado. Juu wezi ni abiko hizo poda hakuna vile zinaweza dhuruliwa juu hata hiyo ukizikichomwa. Zinachomango mpaka hiyo pata na moshi na kuingia inakuletea shida, inafanya mpaka hata uwezi kuja kazi kesho yake juu kifua imeja takataka yote ya huku. Sasa bidu unakazana, unajituma huku. Oto afya wengine bado huku si nzuri, lakini wanajikaza tu kama sisi, lakini tunajikaza. Juu ya hiyo moshi tushaizoea, lakini tutafanya nini? Na hata pia hizo zikosa kukuja huku tutaumia. We use circular economy principles of repair, refurbish, recycle, repurpose to manage electronic waste and make sure that it does not end up in the environment, because we know electronic waste has hazardous consequences, and right now it's the fastest growing waste stream in the world. So